Okay, karibu katika chaneli yako pendwa ya MoreTech App. Siku ya leo tutajifunza namna ya kuinstall application katika kompyuta. Vile vile tutajifunza utofauti kati ya shortcut na application katika kompyuta. Kabla, ningependa tujifunze pamoja nawe nini maana ya shortcut. Katika desktop, baada ya kuinstall application yako, hizi hapa tunasema ni icon za application au shortcut. Lakini hii hapa ni setup kwa ajili ya kuinstall. Sasa utofauti wake ni upi? Ukija kuangalia katika shortcut, kuna kama kimshale fulani hiki, umekiona hiki. Pia hapa kuna kimshale, hapa kuna kimshale. Lakini hii hapa setup ina extension ya .exe. Simona, inaishia na executable. E.exe. Kwa hiyo mtu akiwa anaongelea, akiwa anasema setup, au mtu akiwa anakuambia install setup, manake ni file ambalo lina extension ya .exe. File kama hili hapa. Ili hapa file lina extension ya .txt, lakini application au setup kwa ajili ya kuinstall ina simona hapa imeandikwa application type file application exe, lakini hapa ni tunaita ni shortcut. Umeona inaitwa ni shortcut. Kwa hiyo kabla hatujajifunza namna ya kuinstall na kuuninstall, manake kuweka application katika kompyuta na kuifuta, tumejifunza nini maana ya shortcut. Nimesema shortcut ni icon zote zilizopo katika desktop, lakini zinakuwa zina kimshale kama hiki. Hizi ni shortcut. Lakini application kwa ajili ya kuinstall inakuwa na extension ya .exe. Kwa hiyo baada ya kujua utofauti kati ya shortcut na application, tunaenda kujifunza namna ya kuinstall application. Ili kuinstall application, una double click setup au application yenyewe, na click papa mara mbili. Do you allow this app to from unknown to make changes? Yes. Nisogeze huku. Hapa kuna kuchagua lugha, nachagua Kiingereza namna hiyo. Na bofya next, ina install hapo. Completed, na bofya next. Finish. Hapo imeshamaliza kuinstall hapa application. Naam, tunaweza tukaona application imeshakuwa installed. Hapa na close. Baada ya application kuwa installed, ile shortcut yake huwa inajileta katika kompyuta, maanake shortcut ipo. Kama nikitaka kufungua hiyo application, nimekuambia kabisa shortcut inakuwa na kamshale. Kwa hiyo nikiklik shortcut, application halisi inafunguka. Kwa hiyo hapa nikiklik hapa shortcut, application yenyewe inaweza kufunguka. Nashukuru, tumeshajifunza sehemu ya kwanza ya kuinstall application katika kompyuta na utofauti kati ya shortcut na application. Kitu cha pili ni kuuninstall application. Sasa kama unataka kuuninstall application, inatakiwa uje katika control manager. Ukishafika katika control manager hapa, unaanza kutafuta application unayotaka kuuninstall. Kwa hiyo hiyo application tuliyo install ndio pia tunataka kuuninstall. Hapa natafuta imeandikwaje. Ngoja nifunge kwanza control manager na itafuta control panel. Ndio uninstall application, nachagua application ambayo nataka kuinstall. Nashuka. Application ambayo nataka kuinstall inaitwa
XIO steganography ku uninstall application na right click afu nafanya changes. Yes. Baada ya hapo itaniambia do you want to uninstall? Yes. Hapo ishamaliza ku uninstall. Okay. Kwa hiyo huo ndio mwisho wa kipindi chetu. Tumejifunza namna ya kuweka application katika kompyuta na kuifuta. Kwa lugha ya kigeni, namna ya kuinstall application na kuuninstall. Pia tulijifunza tofauti kati ya shortcut na application. Nashukuru kwa kuwa pamoja nami toka mwanzo hadi mwisho wa kipindi. Usisahau ku like, comment na kusubscribe kwa ajili ya update ya video zinazokuja. Goodbye, tukutane katika kipindi kingine.